Watoto yule ni nani? Ni nani, samahani. Hebu ache ni utani. Si utani, samahani. Tantara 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 tantara. Sasa nianze kuwajulisha, kumtambulisha, mumjue. Yule ndo wangu wa maisha, alhalalishwa na mie. Na ndo wanae nifurahisha, na kusababisha, nijivunie. Yule ni Malika binti Amana, sasa nimesha muoa bayana. Kwanu ni mtu mzima, mpeni heshima, na mumpe na nidhamu. Tunakushukuru sana na sitompenda sana tena tutamheshimu. Watoto yule ni nani? Da, da, Malika. Musha mjua nadhani. Shukran, laka. Tantara, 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 tantara. Leo metufurahisha, kutuonesha, za ujatika. Basi mapenzi sidisha, hakikisha hata kuchoka. Leo umetufurahisha, kutuonesha za ujatika. Ameshajikubalisha kwako maisha, dada Malika. Hata ukikasirika, kasirika, jidai ku cheka cheka, cheka cheka, usimuoneshe hasira. Watoto yule ni nani? Da, da, Malika. Musha mjua nadhani. Shukran, laka. Kiongozi na kuasa, mukofu jalali. Upako nyenda sasa, mkeo mjali. Usifate ya anasa, ya taja kuthili. Ni mume wa mtu sasa, tamaa weka mbali. Mimi nakuita bamsa, tena rijali. Wengi walikutikisa na ukujali. Umetuwakilisha sasa nchi ya mbali. Kenya ndani ya Mombasa, sasa famili. Turururu, tututururu. Yeye ndo kwangu ayuni marizia, amekuja moyoni na sitojua. Atakutibu mwilini na utapoa. Tunamuomba Manani idumu daima. Yeye ndo kwangu ayuni marizia, amekuja moyoni na sitojua. Atakutibu mwilini na utapoa. Tunamuomba Manani idumu daima. Bibi harus Bifatma. Mbe wote ni moja. Ndiyo, mamake Briza Masud Bifatma Khamis, na mamake Damalika Bifatma Abdallah. Furaha, furaha, furaha ya hakika. Ungia idhaa kama suni na Damalika. Mabibi furahia, wajukuu zenu yapaswa kujua ndo matunda yenu. Furaha, furaha, furaha ya hakika. Ungia idhaa kama suni na Damalika. Mama, wakati umeshawadia. Walezi, mashangazi,
pamoja mukitabasamu. Wafurahike ndugu zenu mulofunza nizamu. Ndugu na jamaa, majirani na marafiki pia, tunawashukuru na yote mulohudhuria. Shukurani za dhati tunawatolea, mulotusapoti jambo letu hadi kuishia.